koma, nyinyi ni watu wa baraka, nanyi ni watu ambao mnadhaminiwa sana na Mungu, na yuko na haja nanyi. Nataka ninene na nikaweze kuwatia nguvu na kukuambia kwamba tunaye Mungu ambaye aliye mbinguni, na kunaye Mungu anayewajali, anayewatakia mambo mema, na anayewatumainia mambo makuu na mambo ya ajabu. Na wewe ni mtu ambaye uliyebarikiwa, na wewe ni mtu ambaye Mungu anakudhamini, na ni mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yako. Kwa hivyo Mungu na bariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Baba, ni katika jina lako Mungu Bwana Yesu Kristo tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa yote yaliye mahali hapa, haya ambaye anasikia neno hili Bwana, naomba ukaweza kuwakumbuka, kuwabariki, kuwafariji, kuwafariji, kuwatia nguvu, kuwainua, kuwakomboa na kuwapa tumaini katika jina lako Yesu. Ni asante Bwana, naomba unene nao na ubariki neno lako. Katika jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Asanteni sana. Mungu awape neema na kibali. Ndugu wapendwa wa Mikoba, ningetaka nimujulishe ya kwamba nyakati ambazo tulizo ni nyakati ambazo ni za mwisho na ni nyakati ambazo ni za hatari. Maandiko inasema ya kwamba wakati wa mwisho kutakuwa na wakati wa hatari, maana dunia itakuwa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Angalieni mnaposikiliza maredio na habari ya kwamba dunia inakaa kama wakati wa Sodoma na Gomora. Hiyo ni ishara inayosema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia na nyakati ni za mwisho. Magonjwa bila tibu, watu kukosa amani, watu kuuana, matendo kama yale manabii wa uongo, mambo ya kuuana, mambo ya kudanganywa. Unasikia kule Kenya mambo ya Shakahola, vile watu walikufa, mambo ambayo ni imani duni na uongo. Hiyo yote ilikuwa imetabiriwa ya kwamba wakati mtaona hizo dalili, mjue ya kwamba ni nyakati za mwisho. Leo hii hata mwanadamu anaoa mbwa kule Marekani, wanaoana na mbwa wengine, na wao wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mambo ya aibu kabisa inayofanywa katika dunia. Hiyo yote inasema ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia na tayari Yesu amekaribia kurudi. Alafu wakati huu ni wakati kuna shida mingi, wakati kuna taabu mingi, wakati hata watu wanajinyonga kwa kukosa suluhisho na hata kukosa tumaini. Lakini nimekuja nikuambie, wakati huu wa hatari, wakati huu wa taabu, nyakati hizi za mwisho, tutafanya nini ndugu wapendwa, ndio tukaweza kuokolewa na tukaweza kukombolewa? Maana kuna suluhisho katika kila wakati ambapo tunakaa. Sasa kuna suluhisho katika majira haya ambayo tunayoishi. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Yoeli pale 2:33 ya nabii ya kwamba katika wakati huo yeyote ambaye ataliita jina lake Bwana ataokolewa. Hebu nisikizeni watu wa Bwana, ya kwamba katika nyakati zile za mwisho yeyote ambaye atakayeliita jina la Bwana atakuja kuokolewa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, vijana, wanaume, wanawake, yeyote, ya kwamba wakati wa dhiki, wakati wa taabu, wakati kama huu, nyakati za mwisho, Mungu anasema ya kwamba yeyote atakayeliita jina la Bwana atakuja kuokolewa, kwa sababu jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanaliita na wanakombolewa. Watu wakiwa katika mashaka, watu wakiwa katika taabu, watu wakiwa katika hali ile ambayo ni ya uchungu, ile hali ambayo ni ya hatari, wakiliita jina la Bwana, kuna wokovu katika jina la Bwana, na hilo ndilo jina ambalo ni la Yesu. Kwa hiyo haijarishi yeyote atakayeliita lile jina atakuja kuokolewa, maana ni nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni za mwisho. Maandiko inasema ya kwamba katika jina hilo ambalo tumepewa, jina la Yesu, mapepo inatoweka, magonjwa inapona, hata wafu wanafufuka. Katika hilo jina kuna nguvu ya kufufua, kuna njia, kuna nguvu ya kukomboa, kuna nguvu ya kuponya, na kuna nguvu ambayo ni ya kuokoa. Ndio maandiko inasema katika nyakati zile za mwisho, wakati wa hatari kama huu, watu wa Mungu, wacheni tumuite jina lake Bwana, naye atakuja kutuokoa, kwa sababu ndilo jina ambalo tumepewa hapa duniani
apone mafaa watu wakaweza kuokolewa. Unaposoma kitabu ambacho ni cha Yohana, Yohana 1 pale 29, maandiko inasema ya kwamba wakati Yohana alimuona Yesu akija, akasema ya kwamba tazama mwana kondoo ambaye anaondoa dhambi za wanadamu, ambaye amekuja kuondoa, ambaye amekuja kubeba dhambi za wanadamu. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo ni mwana kondoo aliyechinjwa, aliyesurubishwa kwa sababu ya dhambi ya kila mwanadamu aliye mahali hapa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, usije ukahangaika, usije ukapata shida na dhambi, usije ukaona mabaya, usije ukapata uchungu sasa, kwa sababu maandiko imesema ya kwamba tuliita hilo jina na tutakuja kuokolewa na kupata ukombozi. Na imesema ya kwamba tazama Yesu ni mwana kondoo ambaye amekuja kubeba dhambi za ulimwengu wote. Dhambi zako, Yesu alienda msalabani ndio abebe dhambi zako. Kwa hivyo kila dhambi ambazo haijalishi wewe umeua, wewe umekuwa ukifanya nini, haijalishi, bali waamini Bwana Yesu naye muamini ya kwamba alibeba hizo dhambi ndio ukaweza kuokolewa. Maana imesema ya kwamba tazama mwana kondoo ameshuka, mwana kondoo ambaye ni Yesu, yeye ndiye mwana kondoo ambaye amekuja kukukomboa. Kupitia damu yake kuna wokovu, kuna ukombozi, hata kuna uponyaji, kwa sababu wakati ule uliyekuwepo wakati wa zamani hakukuwepo sadaka, yani chochote kile ambacho kinaweza okoa wanadamu, ya kwamba pasipo mwekaji wa damu hakungekuwa na madhabahu, hakungekuwa na covenant. Na kwa hivyo kupitia hiyo Yesu na damu yake kukawa na agano ya kwamba yeyote atakaye muita hilo jina la Yesu atakuja kukombolewa, na yeyote ambaye atakaye muamini atapepewa mizigo yake. Mungu ameona ya kwamba hatuwezi kubeba mizigo yetu kwa sisi wenyewe, na ndipo akasema kujeni nyote mnaozunguka na mnazunguka mmelemewa na mizigo ya hapa dunia, mizigo ya mawazo, mizigo ya roho, na mpumzishe mizigo yenu kwenye Yesu, naye atakuja kuwapa neema, atakuja kuwapepea hiyo mizigo na mtapata raha mioni mwenu. Ndugu wapendwa, mtu akiwa amebeba mzigo anakasirika, tena anachoka, tena hana nguvu. Hivyo ndivyo watu wengi wako. Watu wengi wamechoka na maisha haya, watu wengi hawana nguvu, watu wengi hawana tumaini, kwa sababu kuna mizigo ambayo umebeba ndani ya roho yako. Hiyo mzigo hata uende wapi, unasikia hiyo mizigo haiwezi kupumzishwa. Yesu ambaye amekuja akupumzishe. Ndio maana Yohana 1:29 inasema ya kwamba tazama mwana kondoo ambaye ni Yesu, aliyechinjwa, aliyesurubishwa, Yesu amekubebea mizigo yako na dhambi zote. Ya kwamba ukimwamini dhambi zako zinatakaswa. Na ukisoma katika kitabu ambacho ni cha Luka 2 pale 11, maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alizaliwa, maandiko inasema ya kwamba malaika akanena kwa sauti ya kwamba tazama leo hii amezaliwa mkombozi wa ulimwengu wote, atakaye wakomboa wanadamu wote. Ndugu wapendwa, leo hii watu wa Mikoma, Yesu Kristo ameinuliwa. Yesu Kristo alizaliwa ili akakubebee na akakukomboe katika nguvu zote za giza, katika vifo, maana amekuja kukomboa watu ndio wakaanza kumuona Mungu. Maana pasipo yeye kuna kifo, kuna jehanamu na kuna maovu. Ndugu wapendwa, Yesu ameinuliwa ndio tukaweza kukombolewa. Leo hii ukombozi umefika na ni wakati wa kukombolewa na kumwamini Bwana ili akaweza kukufungua, kwa sababu hakuna mahali pengine pa kupotelea. Shida ni mingi, taabu ni mingi, hata wasiwasi ni mwingi, lakini amani inapatikana katika hilo jina. Na ndio maandiko imesema wote ambao watakaye muita huo hilo jina watakuja kukombolewa na hata kuokolewa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, kuna nakupatia kitu ambacho inaitwa imani. Kuwa na imani.
imani katika Bwana, kuwa na imani katika Kristo, ya kwamba kuwa na tumaini katika hilo jina. Maana yote wanatumainia wanadamu, hao hawawezi kuokolewa. Wote ambao wanatumainia wale wengine wataibika, lakini yeyote anayemtumainia Bwana hataibika milele na milele. Ndugu wapendwa, tumtumainie Bwana Mungu, maana yuko hai. Kuna Mungu aliye mbinguni, kuna Bwana ambaye ni wa mabwana, kuna yule mfalme ambaye ni wa wafalme, ambaye tukimtumainia basi kuna uwezekano mia kwa mia ya kwamba utakombolewa. Wakati alikufa alienda kule na akazikwa, siku ya tatu alifufuka. Hiyo ilikuwa inadhihirisha ya kwamba wote watakaomfuata Yesu hata wakifa watafufuka. Maana kuna tumaini kwa wale wote waliomwamini ya kwamba hata wakati mwambapo utakufa basi utafufuka katika Kristo. Maana kuna tumaini. Kwa hivyo ndugu wapendwa, watu wa mahali hapa Mikoma, watu wa Tanzania, Bwana Yesu anawapenda. Na ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Wacheni tujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Nayo maandiko inasema kitabu cha Waroma pale 10:9 ya kwamba hapana jina jingine ambalo tulilopewa hapa wanadamu, ambayo inatupaswa wanadamu kuokolewa. Na maandiko inasema yeyote ambaye atakayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana na akaweze kuamini ya kwamba alikufa na kufufuka, basi atakuja kuokolewa. Ndugu wapendwa, ni wakati wa kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ni wakati wa kuamini ya kwamba alikufa na akafufuka, ndio ukaweza kuokolewa. Shida ni mingi, taabu ni mingi, lakini wale wote wanaomwamini Mungu hawatatingizika. Kwa hivyo jenga imani yako katika Mungu, jenga maisha yako katika Mungu na usiwe bali na Mungu. Watu wengi sana wameondoka katika njia za Mungu na maisha yao haiwezi kuwa mazuri. Maana tulipoumbwa Mungu alijua hatuwezi bila yeye. Kwa hivyo ndugu wapendwa, wacha tubadilike. Nyinyi mnaoendelea na dhambi, ni wakati wa kubadilika. Wachaneni na dhambi, wachaneni na ushirikina na usherati, mkamkibirie Bwana ili mkaweza kuokolewa. Maana wakati wa hukumu umekaribia, wakati ambapo ni wa hukumu, wakati ambao ni wakema umekaribia. Kwa hivyo ni wakati ambapo ni wakumrudia Bwana na kumtafuta hasa hivi ambavyo anapatikana. Maandiko inasema niiteni Bwana nami nitamsikia, tafuteni Bwana kwa mioyo yenu yote naye Mungu atamuitika. Muite Bwana, maana tumepatiwa jina la kuita kila wakati, kuwe usiku mchana, wakati wa furaha, wakati wa giza, wakati wote liite hilo jina la Bwana Yesu Kristo, nawe utakuja kukombolewa na hata kuokolewa. Maandiko inasema ninapokuja kumalizia katika kitabu ambacho ni cha Marko pale 1:15 ya kwamba Yesu akasema wa atubuni, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, ya kwamba ni wakati wa kutubu na kuliamini injili kwa sababu ufalme wa Mungu umetimia na uko mikononi. Ndugu wapendwa, njia ya wokovu ni katika kutubu. Wakati unaendelea na dhambi, Mungu afurahi hiyo dhambi, mwisho yake ni kukumaliza na mwishoni jehanamu. Lakini Bwana anasema tutubu na tuanze kufanya yale yaliyo sawa machoni kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Usifurahishe wanadamu. Ukifurahisha wanadamu utakuja kuhangaika na utakuja kulia. Furahisha Mungu aliyekuumba, yeye aliyeumba mbingu na dunia. Ndio maana anasema ya kwamba ni wakati wa kutubu, wa kubadilika, na ni wakati wa kujua ya kwamba wakati huu tunapoishi tusiishi kama watu wasiojua nyakati, bali tuishi kama watu ambao wako na hekima. Tukikopoa wakati huu, ukiangalia tia zako vile unaishi, maana nyakati ni za mwisho na shetani anajua hivyo. Tengeneza tia zako, tengeneza roho yako, juana na Mungu, wachana na dhambi na umuogope Mungu na umuamini Kristo aliye hai, naye atakuja kukuokoa. Maandiko inamalizia katika kitabu cha Yohana pale 3:16 ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae wa kipekee, ya kwamba yeyote amwamini yeye asije akapotea, bali akawe na uzima wa milele. Ndugu wapendwa, yeyote atakayemwamini Bwana Yesu hata kuja kupotea, bali atakuja kuokolewa na atapata uzima wa milele na milele. Kwa hivyo ni upendo uligharimia Yesu kuja kwake. Yesu aligharimika akakufa kwa sababu ya mimi na wewe, ndio tukaweza kuokolewa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, jua maisha
maisha ambayo uko nayo ililipiwa katika karagarama, katika gharama ya damu ambayo ni ya Yesu. Tusije tukajiona kama hatuna hatufai katika dunia hii. Maisha unayo umelipiwa na Mungu anataka umtumikie, Mungu anataka umwabudu, Mungu anataka uishi katika njia zake katika jina la Yesu. Yesu yuaja, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu ndiye njia, yeye ndiye ukweli na yeye ndiye maisha. Kwa hivyo iweni na imani na yeye, nani atakuja kuwaokoa na kuwaponya, maana jina hilo ni jina lenye nguvu, wenye haki wanalikimbilia na wanaokolewa katika jina la Yesu. Baba, ni asanti kwa neno lako, ni asanti kwa vijana, wanaume, wa mama, hata watoto wote wamekusanyika. Ee Mwenyezi Mungu, asanti kwa yote yamesikia. Bwana, ninaomba uwabariki, uwatendee mema, uwakomboe na kuwaokoa. Wacha nuru yako mwangaza ikawafuate katika jina lako Yesu. Ni asanti Bwana, umetuambia tulipe hilo jina na tutakombolewa. Wale wako na magonjwa, wale wamefungwa, Bwana nawafungulisha katika hilo jina lako Yesu, ambalo Baba mapepo yote hata nguvu za giza zote zinatoweka, hata zinachomeka kwa hilo jina. Ninaomba wokovu kwa watu wote waliotekwa nyara. Baba, acha mwangaza ionekane. Walio na magonjwa, Baba, naomba uponyaji. Walio wanahangaika, hawana chakula, kazi, Bwana watengenezee njia ndio wakakuweze kuamini hilo jina. Yote atakalo lita hilo jina, Bwana, Bwana mkompoe na ukaanze kumuokoa. Ni asanti kwa yote anayesikiliza Bwana. Ni asanti hata kwa sababu ya kijiji hiki, kuna viongozi ambao wanafanya kazi ya uongozi. Tunaweka mikononi mwako, tunaomba wape neema na nguvu ya kuwatumikia wanadamu katika jina lako, ewe Mungu wa Israeli. Tunashukuru katika jina la Yesu. Amina. Amina.